Kariuki's funeral. He gave too much to life, and life rewarded him with very little. So. It's our choir here. Guys, it's so painful. I just don't understand life. While some are rewarded too much by life, even when they are offering very little, some give too much but get very little out of life. They say you sow what you planned with life. Sometimes you don't sow, you don't reap what you sow. He was a darling of life, a darling of the people, dancing, smiling, singing, and just being good with life and with everybody, exuding positive energy always. But life decided to be tough on him. We never choose our families. I wish he had a different family. Maybe they would have taken better care of him. Grandpapa to Kariuki. Kala, Kala, Pole. The grandfather is asking for the sugar. Taongea baadaye. Nategemea daima yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Maombi milele Bwana, maombi milele Mungu wale Mungu nyali Mungu maora maora seta inene ya maeka ni maume mose watu wasika habari umwe meri ya liyari. Aleluya. That is Kariuki's grandmama. We leave judgment unto the Lord. I know she tried as a grandmother. She loved him. I know that.
might not have fed him and done the right thing sometimes. But I know she loved Kariuki. Camera sharp, Esther Williams and the donors are so distraught. I send my condolences to you. Everything is hidden in the Lord. That's Kariuki's grandfather. And if we were to blame, we would really blame him. He abused him right in front of our eyes. When I came today, I think he also has a mind problem, because when he saw me, he came to ask for money. And I think he's mentally sick. That's our rise up choir. You might not have seen it many times, but they always present in our functions, and they have gone for competitions and they won. One of the best choirs we have in Bunyore. It's derived from different churches.
kungoma. Sisi tunamtambua Kariuki kama mpendwa wetu. Kazi yetu ni ya kutoa watu funza. Chinyende. Simbara mnalifo mdo na manile chinyende. Tayasikali mbua. Sasa ifo kuchenda anga matala imu mbubu ila chinyende. We are connected to Kariuki because of Jigas. That's how we discovered him. And we helped him through the years. Those of you with special children, take care of your special kids. Kariuki angekuwa na malezi mazuri, sidhani kama Kariuki angekuwa ameenda. Haina haja tufiche ama tuende wapi, turudi wapi. Tumekuwa tukikuja kwa hii boma, tukileta chakula, clothes. Tabia yenye tulikuwa tunaona, but Mungu awasamehe. They were not taking good care of him. Kama mnaweza fanya hivyo wenye wanaleta wakiwa karibu, na kama hawako karibu ni nini itakuwa? Yeri tuambiane ukweli. Mtu akisikia vibaya lakini tumemwambia ukweli. Kariuki tumekuwa tukileta chakula hata tukimpea soda. Wanajaribu kumnyang'anya mbele zetu na tumempea. Sometimes they would snatch the food from him right in our presence. She's just telling them the truth. She's just telling them the truth. He had the brother who took away everything that we brought. May the Lord forgive his brother for doing that to Kariuki. He would say thank you. He would hold your head and bless you. That was Kariuki. She says, I've treated thousands of people, treated in Uganda. When you treat somebody, they just keep quiet. Others are asked to say thank you. But Kariuki would always hold your hand and say, You're my mama. God bless you, mama. When I heard that he had died, I was so shocked. And we had told them, when anything happens, please tell us. And they delayed. And by the time they told us, he was in bad shape. And we rushed him to Dr. Wise. And it was too late. He had been going there. We were paying. That's all they needed to do always when he got sick. He would be taken to Dr. Wise. But this time round, they went there when it was too late. They didn't even inform us. And Dr. Wise said, it's too late. Take care of your special children. Sababu ya siku ya leo waliofiwa na wote ambao wamekuja kusaidia kuomboleza mazishi ya Geoffrey Kariuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumekuwa tukishughulikia Kariuki. Kuna wakati alikuwa mgonjwa sana. This is the time he was so sick. Inasemekana Kariuki amekuwa mgonjwa. Doris told me he was so sick. Huwa anatoa pesa alafu huyo mgonjwa anatibiwa. Nilikuja hapa from Itumbu nikamchukua, kampeleka hospitali kwa Wise. Wise alitibu kijana, na ikawa kila siku aende pale akipewa shindano. Alitii na alikuwa anaenda, alikuwa anatumia mtu wa pikipiki. She would send in a pikipiki to take him to Dr. Wise. And he always got good treatment. We paid later on because Dr. Wise has been so good to us. At some point, we saw a lot of lies. Lies in his clothes and hair. Head lies. Wakati nilikuja ameniambia haongei. Lakini vile mimi nilikuja tuongea na yeye. Na kitu ya yenye ilinishangaza akaomba maji.
Shosho maji. Shosho maji. Aliomba mara tatu. She came before he died. Alimletea maji. Lakini alikunywa kidogo tu. For water. And he just took a little bit of the water. He was so dirty. Hizo tiao zimekula. And then the insects were all over him. Niliomba maji. She washed him before she took him to hospital. Nikaitisha nguo nikamvalisha. Nashukuru kijana wa pikipiki ambaye nilikuwa nimetoka naye mwibona alivumilia. Pikipiki guy helped her. Kamchukua tukambeba tukamweka kwa pikipiki. Took him to hospital. Niliita kijana mwingine nilimtoa kwa shamba huko zimebaki. Weke kwa pikipiki, urudishe nyumbani. Nikajaribu kusuba, akaniambia nikiweka tu sindano pap ataenda. Angekuwa kukunywa dawa, ningempatia dawa. Na kwa hiyo hizo vitu zote mbili hakuna chenye nafanya. Weka tu pikipiki, mbona unasuba? Ilibidi nikaitisha kijana wa pikipiki pia na huyu ndugu yake tukambeba, tukamrudisha kwa pikipiki. Na cha kushangaza, hakutusumbua kwa barabara. Tulikuja polepole. Na tukakuja, the way back home from the hospital, Kariuki was fine, he was calm. Tukambeba, tukamrudisha penye tulimutoa. And the doctor had said, it is over, just take him back home. Wakati tulimulalisha, he can't take an injection. Kariuki alienda, just take him home. And when they alighted, he passed on, he stepped into eternity. Kariuki ameenda, hiyo jina imeisha. Right there. Na ndio alienda hivyo hivyo, na nikapiga simu, kumbe wenzangu walikuwa field, walikuwa wamenipatia time nifanye hiyo shughuli yote, walikuja. Match. Mama wanajua kudance.